Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tumefika muda kutoa sadaka, wanasema toa alichokuwa na nacho. Hata Mwenyezi Mungu popote pale alipo, unapotoa kidogo chako ni kikubwa kwa kwako. Basi toa, toa na Mungu akubariki. Toa, toa, toa. Kikubwa toa utabarikiwa. Toa, toa, Mungu akubariki. Toa, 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 toa basi toa. Toa, sema toa, toa, toa basi toa. Sema toa, toa, toa basi toa. Toa, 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 toa. Haleluya! Wanakuambia neno la Bwana linapoingia ndani ya shingo lako, neno la Bwana linapofika pale popote pale ulipo, unakuwa mtakatifu, umetukuka. Eh, kwa kidogo watu walichokitoa wanasema kidogo kwao kikubwa kwa Mungu. Kwa Mungu. Na ndio maana mnapotoa sadaka zinakuwa na kazi mbili kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Kwa siku ya leo tutamuita mchungaji Bubara aje aombee sadaka wale watu waliotoa wote. Wote. Osa tabaraba shanta baraba sunta bakoma sakara baraba santa urishana mena ush ora tabara shika omba baba. Nyosha mkono juu. Weka mkono wako. Baba. Yeah. Katika jina lako. Sadaka hii tunaileta mbele yako baba. Angalia wote waliotoa. Ndio. Na mkono usiotoa baba jua ina uchoyo. Ndio. Basi ndio toa mkono uwe na vivimbo. Mkono huo baba usipate baraka. Amen. Hata wakati wa kula baba huo mkono usikate ugali nyingi. Maana Bwana alishindwa kukutolea sadaka. Deo. Na sadaka hii Bwana ifanye kazi ya kanisa isende mkono wa mchungaji. Come on. Amen. Haleluya. Amen. Baada ya mchungaji kuhesabu kuombea hela. Kaa weka. Tunafika kipindi kizuri. Kipindi kizuri cha asante kwa wote waliotoa. Na Mungu awabariki. Amen. Na sadaka zenu haziendi bure. Amen. Sadaka zenu hizi zinaenda kutengeneza sio hapa tuna viti. Hatujajenga vizuri, zitaenda kufanya kazi. Amen. Hallelujah. Amen. Naomba tufungue Zaburi sura nani? Mathayo sura 3 mstari wa 75. Shuka pale kwa Galilaya. Nenda pale kwa Timotheo. Hallelujah. Amen. Pale Bwana. Pale Bwana. Pale Bwana. Bwana alipoona pale Bwana alipoona dunia inakaribia kuteketea akasema pana nashusha viumbe vyangu. Akashusha majeshi, akashusha majitu, akashusha watu. Nasema akashusha wani? Akashusha wanani? Ndio akina ndo sisi. Sema ndo sisi. Ndio. Sema ndo sisi. Ndio sisi. Ikiwa mwanamke inuka mwanamke inuka. Ndio sisi. Amen. Amen. Inuka mwanaume? Amen. Ndio sisi. Inuka kule ulipo. Sema ndo sisi. Ndio sisi. Wanadamu. Wanadamu. Nasema nani? Wanadamu. Na pale pale Timotheo, shuka baa kumhukumu la Torati, chukua Mathayo, nenda baa kwa Galilea, chukua kumhukumu la Torati, weka nukta bu. Dunia kainuka. Na watu wakasimama. Hapo ndipo malaika walise walipopotea watu wote. Tukabaki pekee. Na mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini walisema kula kwa jasho? Mwanamke kuzaa kwa taabu. Mnajua kwa nini? Hakuna anayejua. Naomba fungua namba nisufungulie nani? Luka. Tunasoma kitabu ya Luka. Nasema ni usisome wewe fungua tu Luka. Nikiwa nasoma huko unanijibu. Luka. Fungua mlango ya Luka. Okay. Fungua Luka. Luka. Luka mstari 3 mstari kuelekea paka 75 paka 76. Luka alisema mwanaume, mwanamke, ikiwa mzee, ikiwa kijana, ikiwa mtoto wote mtakufa kwa kitu hiki kimoja. Mtazikwa na nini? Ndogo. Amen. Nataka nitoe ofa kwa mtu yoyote huko ndani. Kesho nimealikwa kuelekea South Africa kwenye kikao kikuu. Amen, pastor. Pigeni makofi kwa
washiriki, madhabahu na wachungaji wote Marekani. Pigeni mikofi. Amen. Hizo ni neema za Bwana. Zabua. Bwana. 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 Haleluya. Amen. Hasaba. Akasema Eloi, Eloi. Mama saba kitabu. Yesu aroringo. Amen. Ah, shiro. Wa pasta karabasata barabashata. Bara siko barabashura. Baheto barabasata. Natoa ofi kwa mtu yote mndani ambaye ana uwezo wa kumlipia mchungaji wa Bwana nauli ya kutoka hapa mpaka South Africa ya ndege. Anyoshe mkono juu nimwombee. Anyoshe mkono juu nimwombee. Atakaye fanya nini? Atakaye nilipia nauli ya kutoka hapa mpaka South Africa niende kwa kikao cha Bwana, Mungu atambariki. Anyoshe mkono nimwombee. Haleluya. Pigana kwa amen, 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 amen. Na kabla sijaomba, pia nitakaribisha mtu yoyote ambaye anajijua kwamba kwa fungo tatu tulizofanya kwa wiki nzima hii tu kwa mafungo ya siku tatu. Hadi hapa mbele aseme ameona nini kwenye maombi na maombi, ashuhudie alichokipata kwa Bwana. Yoyote aje hapo ashuhudie neno la Bwana. Inukeni, Mungu akufanyia nini? Sema njoo mbele nikuombee tena. Inuka njoo. Inuka. Hey, inuka, inuka, inuka njo utubu, inuka, inuka, inuka njo utubu, inuka, inuka, inuka njo utubu, inuka, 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 baba, inuka njo utubu, inuka, inuka, inuka njo utubu, hey, inuka, inuka, amena, amena, inuka, inuka, inuka njo utubu, hey, inuka, inuka, inuka njo utubu. Inuka, inuka, inuka njo utubu. Inuka, inuka, inuka njo utubu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya mama. Amen. Umejisikiaje mpaka umeinuka pale umekuja mbele kwa sababu ya Bwana? Nimejisikia amani ndani ya moyo wangu. Ndio. Nimejisikia amani sana. Ndio. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama waamini wenzangu. Ndio. Mimi sipo kwanza nakuja kwenye kanisa hili kusali. Wape. Uliombea nini kuombea mimi? Niliombea, aliniombea mchungaji pamoja na mume wangu alikuwa hana kazi. Ndiyo. Lakini akaniombea. Ninashukuru. Ndio. Mume wangu amepata kazi. Piga makofi. Amen. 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 Niliwaambia kitu kimoja. Kuna watu wanaona uchawi. Uchawi sio kitu bila Bwana. Ona ule na ushauri akwambia kwamba anakuambia nini? Aliombea akapata mume akapata kazi. Kapata kazi. Yeah. Tusikilize kazi imefanyaje mume? Kapata kazi na mshahara wake wa kwanza amelipwa dola 600. Mshahara. Amen, amen, amen. Amen, amen. Pigeni makofi. Mama, nataka niulize. Mshahara wake wa kwanza amelipa dola 600. Sawa sawa na shilingi ngapi ya Kitanzania? Namba milioni 7.8. Milioni 7. Milioni 1 na laki 2 ba. Ah, dola ngapi? Dola ngapi hizo? Okay, 20. Toa ni moyo, kutoa ni moyo. Pigeni makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Toa jamani ni moyo. Amen. Nimetoa, nimejitolea. Amen. Haleluya. Na nini? Hebu sogea kwanza. Mume wako amepokea dola ngapi? Dola 600. Dola 600. Pesa nyingi sana hizo. Pesa nyingi sana hizo. Pesa nyingi sana. Kidogo hicho kiona ndio 10,000 kwenye dola 600. Utolee Mwenyezi Mungu. 10,000? 10,000 ndio nimetoa. Nimetoa sadaka lakini. Ah, ina shida. Tutaongea weka. Kaa tuongee, tufunge kanisa. Tufunge. Dola 600. Ipo dola 600 ipo nyumbani? Ipo nyumbani. Na mumeo nao yupo nyumbani? Ndio yuko nyumbani. Okay. Hatujamjua. Tutafurahi tukimjua pia. Sawa. Yaani maombi ya hapa kwa hii kanisa ndio inamsaidia. Yaani maombi hapa tu maombi tuliomba sisi
ndio amesababisha mume wake amepokea amepata kazi ambapo dola 600. Dola 600 mume wake amepata. Hallelujah. Amen. Basi tufunge kanisa tumuone kwanza mume wake. Tufunge kanisa tumuone mume wake, tuongee naye sababu dola 600 tumeomba sisi. Sisi ndio tuliomba. Tumeomba sisi. Na yani kama ni sisi tulikuwa na ufunguo. Ya tulikuwa na ufunguo kufungua mume wako. Dola 600. Basi tufunge kwanza tutaendelea na kitu. Tufunge kwanza. Tunaenda kwa mume wake kwanza. Tunaenda kwa mume wako kwanza. Tutenda mimi na mchungaji hapa. Sangapi? Sangapi mchungaji? Dola 600 hivi hivi tu. Tena umeomba wewe. Nimeomba mimi. Ulivyo katika jasho. Jasho imetoka. Basi tufunge jamani. Tufunge kanisa. Dola 600 tuendelee kuomba kweli. Basi tunaomba tu mama Mwenyezi Mungu. Hey baba. Hey mama. Hey. Baba unaweza. Baba unaweza. Unatenda kazi. Kijana. Nilikuchagua kuwa mchungaji mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini dada, maombi yetu sisi mume wako kapata kazi. Dola 600. Ndio mshahara wake wa kwanza nipewa. Na maana kuendelea naweza kupata hela zaidi ya hizo. Tuwebu tuwebu tumfate waza mnako tumuome. Baba katika china lako baba. Tunaweka udele mikononi mwako baba. Hata kama mume wake amepata kazi. Na mshahara kwanza amepata dola 600. Ona ujinga leo kuja kufanya kanisani. Anatoa shilingi 10,000. Kanichosha. Na sisi ndio tulimwambia kazi baba. Ndio tumetumia nguvu kuomba. Paka hizo pesa zimeingia mkononi mwa mume wake. Haki ya Mungu. Baba. Tunafunga safari kanisa nzima. Yaani kanisa nzima atakayebaki tu ni Biblia na kanisa. Mimi si baki. Tunaondoka. Basi tunaondoka na tunaondoka wachungaji kama wachungaji wawili tu kwenda kwa mama. Baba tulinde njiani kuna desturi moja ya watu kukimbia wenzao. Naomba tusikimbiane kwa hizi hela. Baba, tusikimbiane baba. Baba! Dola 600 tumeomba sisi ndio mume wako amepata. Basi tunaomba baba. Kanisa tutakutana Jumatatu saa 7 usiku, saa 7 ya mchana. Tutaanza maombi, tuanze kuangalia nani mwingine tuweza kumwombea kapata hizo hela. Dada, kiukweli tumesema amina. Amen. Tumeni kanisa. Tuwatangulia mbele tuende. Tunakuja tuongee. Ndio. Pereni mkono, pereni mikono, mikono. Pereni mikono. Dola 600. Pesa hizo. Mungu ashaanza kusikia. Acha Mungu kusikia. Mombe tumomba sisi. Hebu twende kwanza kwenye ngoda dada. Haweza akatoa 10,000. Moja ya 10 haipashi kuwa. Haiwezi kwa tangulia. Mimi tangulia kwa nyumba haiwezekani. Sadaka huko nazo. Sadaka mimi ninazo. Ah. Hello. Good morning, good afternoon, good evening. Yes, King Kusi hapa. Yeah. Okay ndugu zangu wa Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, YouTube. Popote pale mlipo ndugu zetu mko YouTube live mnatuona hapa tulipo, mnaona hapa nilipo live. Ndugu zangu, comment zenu zipitia kwa makini sana watu wa Facebook, watu wa YouTube, watu wa TikTok. Comment zenu zote nimezipitia kwa makini zaidi. Okay, kwa wale watu ambao walikuwa wanaongelea kuhusu issue ya matangazo. Sisi tupo free. Tupo muda wote tunapokea matangazo ya mtu yoyote, haijalishi mkubwa au mdogo. Na utaratibu upo hivi, unapotaka kutangaza biashara yako nasi ama kutangaza bidhaa yako nasi ama kutangaza kitu chochote nasi, mfano una harusi, una party, una birthday, una kampuni, una show, una nyimbo, unahitaji tushiriki au tushiriki matangazo yako. Simple tu. Usije kwa kutuliza vitu vingi. Tuongee biashara. Nipigie namba 0710 48 92 20. 0710 48 92 20. Tunakukaribisha muda wote. Haijalishi usiku, haijalishi mchana, haijalishi asubuhi. Ukipiga simu ukiona haipatikani, tuma message. Message ukiandika kwamba andika hello ama mambo King Kusi, nahitaji maongezi na wewe. Nitakupigia mwenyewe, lakini simu yetu muda wote iko online. Ndugu zetu
tunawakaribisha popote pale ulipo, leta matangazo yako, tangaza nasi kwa muda wote unaotakayo. Hajalishi Instagram, hajalishi Facebook, hajalishi Twitter, hajalishi TikTok, hajalishi YouTube. Tunawakaribisha ndugu zetu. Na mnaona vizuri video zinavyopanda. Utaratibu upo hivi, kwa wale watu ambao wanataka kutangaza kupitia YouTube, tutakuwa kwa maongezi tutakuwa tunaweka video, unatajua wewe kama tuweke video mwanzo wa video au tuweke tangazo mwanzo wa video au tuweke tangazo mwisho wa video. Kwa watu wa Facebook hatutamtajua wenyewe kwamba tuweke mwanzo wa video au mwisho wa video. Tunawakaribisha muda wote. Na msisahau kitu kimoja. Namba inapatikana WhatsApp na kawaida pia inapatikana. Ni 0710489220. Welcome. Tangaza biashara yako nasi kwa muda wote. Hello, nilikuja tukupa hiyo taarifa naondoka kama ifuatavyo. Goodbye. Bye.